Sasa mbona mimi nitulia hapo? Nini tulia hapo? Nini tulia hapo? Nini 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 n
babi mkubwa, mambo nataka kuleta ujio na nikosea ujio. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ili tuepushe shari, tutakuja kusoma baraka mengine tuje kuona na wabaya. Afu mimi cheze wa kitauni, tauni yote naijua. Umeshani soma, usinifanye kama mimbugira, pita kule. Hoka hapa wewe. Kaumiza tutawati. Alafu, alafu maneno hili ndio alikuwa linajifanya lina mkeo wa nyuma hili. Kwa hebu hebu tulia, sikiliza bwana. Wewe umfanya nini? Wamenipiga mitama mimi hawa. Wamenipiga sana mitama mimi na kuweka bayana sasa. Kumbe mko mnamletea ununda. Sasa njoo nikuoneshe mimi ununda sasa. Sema ukweli wewe. Bicho sasa hivi ndio. Sema ukweli wewe. Asa mimi nakuweka bayana maneno sasa na mchana sasa maneno. Mama niache basi mimi nimwambie maneno jinsi ilivyokuwa bana. Sikia. Hebu elezea ishu ilikoje mimi nielewe. Mimi maneno hapa mama amekuja pale ndani akaniambiaje nani mama? Akaniambia hivi mwanangu nani bokei naenda kanunue manyanya ntole kule tuje tupike hapa tuweze kula. Asa kati mimi nakatisha kule kwenye mitaa kuna sehemu nikaingia hivi nikaa nimebugi njia. Sindo nikakutana na haya hapa yakaanza kunipiga mitama mimi haya. Akanitia mitama huyo. Ulinitia mitama wewe. Mtama. Unamtia mtama. Alafu huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu akanataka akanataka kunianiki nyume na maumbile mimi. Hela ya hapa, hela ya hapa. Tuna hela. Na hapo kuna mtonyo wangu na wewe mama, wewe uweke bayana. Unamuonyesha nani? Lete hizo hela bi mkubwa. Maneno alafu hapo kuna mtonyo wangu. Tunaepusha shari au sio sisi wote wana. Lakini tabia za kuibukiana kiomomo kuja kuleta misala yenu sio? Tutakuja kwa kujiana. Tumefeli mwanangu wewe mwenyewe ndio mboy sisi tumefeli bahati mbaya mama mwana tumerudisha chake au sio? Bas poa. Hii nyumba mkiona nani kama msikiti. Kwanza leo eh? Barida. Kwani time. Msirudie tena ujinga nini? Bana poa jembe. Nani jembe? Njoo nakwambia njoo. Alafu unaona nita mijembe. Unaona nita mijembe. Mimi mpini sasa kwa taarifa yako. Wewe nini sasa? Mbona mdoto hujaongea sobo kia donto? Nakwambia apoteze.